Babu. Ha. Eh. Ini hari nak nyume-nyume. Ha. Ini ni. Wong mana? Ha, nak kusikiza. Ini nak nyume-nyume. Babu. Ha. Ha, ha, ha. Ofi kabani ni kabu kwangu. Ha, ha. Hauzalisha. Hauzalishi. Ha. Haunyambi. Ha. Sasa yako. Hauzalishi. Ni bibi yako. Toka hapa. Toka. Ni bibi yako hauzalisha. Kwenda huko. Haunyambi. Ni bibi yako. Hauzalishi. Acha nikuonyeshe kuzalisha ni nini. Na kuzalisha. Ni nguvu yangu. Nenda nilete wengine kama wewe hivi, bado zichashiba. Sawa. Bado nataka kitu. Nisikia poa. Nimekupatia mimba. Yaani ya miezi 10. Hiyo ni mimba ya miezi 10.